Karibu tena ndugu mtazamaji leo kwenye sule letu la penzi. Ila siku ya leo hatuongelee mapenzi bali tunaongelea kisa cha Harmonize kutoka WCB, yani kumtoka Diamond Platinumz, Rayvanny, Mbosso na Lavalava na wengineo. Acha niongee na Harmonize kupitia Viber. Tena nitakuwa naye live. Songa naye. Ya, Harmonize. Nakuaje huko? Harmonize. Kabla ya kuongea chochote, ningetaka kuniambia hii bita wimbo wako unaitwa Hainishtumi. Umepiga copy wimbo wa Mr. Nice aliyoimba hapo zamani uliitwa kila mtu na demu wake. Kila mtu na demu wake. Si kweli Harmonize? Ya. Ya. Nasikia Harmonize pindi ulipokuwa WCB Wasafi ulikuwa polisi. Sasa umekuwa Konde Gang. Hivi uko nani? Jeshi. Ya. Umekuwa nani? Jeshi. Sawa, sawa. Na ni kwa nini umetoka WCB Wasafi? Ndio ulikuwa unakufitinia. Ila kumbuka pindi unapoondoka WCB, Diamond Platinumz amesema moto moto tunauwasha moto. Unasikia kuwa wameuwasha moto kwa ajili yako. Hapo namjibu aje Diamond. Dawa ya moto ni moto. Konde, umesema wafans wa WCB Wasafi wako na kusema vibaya. Sasa wako wanakusemaje? Wako wanasema Konde atapotea. Na walipo kusema hivyo, wewe umefanyaje? Na kinachonumiza zaidi rafiki yangu Harmonize, pindi ulikuwa bado ungali WCB Wasafi, ulikuwa na kipato kikubwa ya? Na ulikuwa na muonekano ewana, sijui nikwambiaje. Ila sasa hivi umekuwa jeshi. Unapata kitu kweli? Unakula kwa jasho, nipatacho na ridhika. Na unahisi utapata kipato kikubwa kama cha WCB lini? Nasubiri kesho, zamu yangu itafika. Konde, nimefuatilia interview ya Mbosso. Amesema ule wimbo wake ni hit sana kuliko huu wimbo wako. Hapo namwambiaje? Na pia Damo Platinum na Teni. Okay. Ya Rayvanny na Final. Hiyo naona isemaje? Sasa wewe unajisifu na nini? Kama huna cha kujisifu, kumbuka sasa watakufunika. Wakinifunika kesho nitaona wa. Sasa unanituma nini kwa WCB Wasafi? Taona wa. Niwaambie nini? Mtanga uzikwi, unaubadilisha makazi. Kuhusu team zima ya WCB, unayambia nini? Hainishtumi. Ila, hai maneno unayambia WCB, kumbuka inauma. Inauma, ila tabidi wazoe. Haya, watazoea. Asante sana Harmonize kwa siku ya leo, na shukuru, na tutajadili mengi zaidi baadaye. Na niye washabiki wa Harmonize, na hisi mtu arudi tena kunisumbua maswali yenu ya kijinga kijinga, na hisi jibu zote mlizipata. Niite mwalimu sasa. Usisahau subscribe, ku comment, ku like au kushare na wenzako.